mota mazaji. Jina langu naitwa Kigugire Mwanzige ni mtovu, kijana mwenye watoto watatu, Sadik, Samoe na Kisesa. Kila mtoto ana mama yake. Mtoto wangu mmoja mama yake alifariki, ila wa wengine mama zani alizidiwa maarifa na wapangaji wenzangu. Nyumba za kupanga kwa sema kweli zina mambo sana, na hasa ikitokea mkaishi na mwenye nyumba. Kila nyumba inakuwaga na karaha zake. Raha huwaga zipo kwa mbali, ila tatizo la Luku ni kama somo la hisabati, huwa haikosi katika kila kombi. Luku haikosi katika kila nyumba. Mbaya zaidi, umeme wa Luku ukiisha, mwenye nyumba anawachangisha wapangaji ili ukanunuliwe mwingine. Ukichunguza kiundani, yeye hachangii, ila kwenye matumizi na yeye yumo. Hili ni tatizo sugu ambalo linanifanya mimi kuhamahama ovyo bila formula. Katika kuhamahama kwangu, nikahamia katika nyumba hii ya Bwana Tini au almaarufu kama Sare Mikogo. Unajua kilichotokea nini? Usizime video. Aha. Wanabotonyo. Angalia kwa. Sawa kabisa. Ndio safi. Nimesikia muda mrefu huko hapa sasa kulikopo kuna movie kidogo naimalizia ndani. Niko na sio vizuri nikikatisha wakati movie yenyewe inaenda kwenye mtambo. Ndio. Sasa hivi. Ah safi tu. Shoka mtu mzima. Movie gani uko nayo? Ah movie zetu zile. Si unajua tena mambo yetu haya namna gani? Niko najaribu kuangalia najikumbusha hizo kidogo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Wanasema mazoezi ya macho. Na ni vizuri kwa sababu unajua macho saa zingine yanakuwa yanahitaji kufanywa mazoezi kwa ajili ya kuona. Kaja kutupata macho bwana. Wewe nyumba. Jeshi sana. Ni pendali. Yule kijana ambaye nilikwambia kuhusiana na swala la kulala. Yaani bwana ndo nataka mnihamie mtu. Mimi hapa ndo nataka nihamie mtu wako. Nimekuhamia kwa sababu bwana. Yaani wewe muonekano wake kama mwanamke. Anafikiria na mbia bendi ndio anapojua. Sasa unajua hatuwezi tukaongea maneno matupu. Unaelewa bwana? Lazima twende ndani. Tukajione chumba na nini. Tunaanza kuangalia chumba kwanza. Lakini sasa kama bwana mnakore kama unapojamii sare migogo na mambo yenyewe kwa chini. Karibu sana. Karibu ni ada. Hapa nifunge au niache wazi? Acha wazi. Acha wazi. Funga. Nadhani chumba mmekiona. Tumekiona kile inchi 6x6. Ah, sio inchi 6x6 sio unasema. Kile chumba ni inchi 21. Kile chumba kama TV. Kama TV? Kwa nini vyombo vyako vina wingi gani? Kwa sababu TV unajua inabeba vitu vingi, majumba, magari, mabarabara. Kilimanjaro ndio kutokiaga. Unakuwa ndani. Mimi hapa na TV hiyo, na deki, na radio, friji, meza. Na niu na vitu vingine vidogo vidogo. Basi vyote vinaingia kwenye TV. Na hivyo vitu ambavyo mnanitajia nyinyi mimi navisikiaga tu kwenye redio. Wewe tatizo lako mbishi sana kwa sababu kwenye TV vitu vinaonekana. Ushanielewa bwana kama sofa naliona zima. Hapo watu wanasoma kinaongezania bingi nani? Ndio hata waigizaji kwenye TV. Hayo si mambo ya televisheni mbona kwenye redio unawasikia watu sauti zao watu waone lakini vitanda uvioni. Kwa sababu kwenye redio na wasikiaga watu wengi wanazungumza hata magari yanasikiaga yanapita ndege treni zinakatiza alafu na mtangazaji mmoja pia anasemaga unajua bomba kupitakia hatari kwa afya yako. Sikiza nikwambie kitu kimoja unajua kwenye TV unaona taarifa habari kuna watu wale tuna nani na nyabingi nyamesa nyabingi wote yani unaona kila cha baba wote ngoja kwanza lakini redio ndio nzuri kwa sababu ile ni kama mazingaombo sasa hiyo sio kwa hivyo sasa huyu bwana anaonekana kidogo ngumu kuelewa. Sasa kinachofuata hapa ndugu yangu bwana Mboto wenyewe. Maana wewe ni mwanangu mwenyewe. Ndio. Umekuja na mpangaji wangu mwenyewe. Ndio. Sasa ni vizuri zaidi tukaenda moja kwa moja kwenye malipo. Na kiukweli hicho sijakuonyesha lakini hicho changu mimi ni safe container. Yaani kuna container moja nimelitengeneza kule nyuma ndio ambao watu wanaingia kwenye container la safe. Container. Yaani huyo safe container na huyu tu. Sawa. Kwa hiyo huyo Sefu yani ameamua tu kumsaidia. Amemsaidia ndugu yake. Kwa hivyo ndo ameweka huko. Kwa hiyo kama kawaida. Kwa mwezi huu ndani kwangu mimi ni shilingi 30,000. Lakini huyu bwana kwa sababu hela anayo atakulipa tu ya miezi 6. Angatambu. Kwa kawaida miezi 6 ni hela fulani na mwaka ni hela fulani sijui vizuri. Lakini mimi najua kwa mwezi ni shilingi 30,000. Wewe sasa unapiga tu yote ya miezi mingapi? 6 mwaka. Mimi nitalipa miezi 6. Sitaki unige mimi za miezi 6. Mbona mnanifanya mimi sina akili? Nitaka chumba changu mimi mwenyewe sawa. Hii nyumba yangu. Tena kuna mashati yangu hapa mimi ndio nimepanga muhimu. Hiyo shilingi 50 kulipa kwa miezi 6 sinakuwa ni hela nyingi sana. Inakuwa kwenye mabilioni. Sasa kwenye mabilioni yote uje kwa nikabidhi mimi. Sitakufa mimi hapa kwa kitaa. Mimi nina pressure na kihoro. Ndio. Sasa unataka kihoro roke hapa. Kwani wewe mzee ulikuwa unahitaji kiasi gani? Yaani hapo wewe hesabu. Sawa kama utachagua kunilipa kwa siku 15, ushanielewa hiyo shilingi ngapi? 15,000 siku moja mbili shilingi 30,000. Sababu mimi nimekuja kula pataki kwa libo hata ungetaka kitambulisho cha kupiga kula nitakupa. Au kama vipi fanya nini ujue? Kwa siku nilipe shilingi 1,000. Kwa hivyo sasa huyu ina maana anahitaji mpe chini ya 1000. Mpe tu wewe ukijali. Mzee kwa nini unataka hela ndogo? Yaani hiyo shilingi 1000 ushanielewa bwana, ukishenegea mimi kwa sababu mimi maisha yangu kwa siku moja maisha yako ni shilingi 1000. Kwa maana hiyo wewe maisha yako atafanya nitegemea mimi. Ehe, kwa maisha yangu kiujumla utakuwa unabeba wewe basi. Kwa sababu asubuhi 250, usiku shilingi 300 inabaki shilingi 50. Bwana shilingi 50 ndio waka kuna sigara zangu. Ndio. Hai. Sasa ndio nakupata ndio habari na kuingia kulala na kusoma mingine kustaki na nikusaidie na simu kidogo. Ya kwani humu wapangaji wako wangapi? Wapo wapangaji wengi. Hizi seli zangu ambazo unataka kuzifanya kwako zitakuwa kwa ajili yako tu wewe peke yako. Yaani nitakufanyia wewe. Ndio wenzio watakuwa na hela kwa ajili ya maji. Kwa ajili ya maji na mambo mengine kula. Ngoja basi mimi nikupe rojelo kwanza. Jero? Yaani asubuhi mwenyewe inanyuma nilikuja fu. Wewe tu ni jero. Jero si hapo ni jero linatosha. Basi shika ile jero, sasa hivi kama chanzo kwa sababu nishauelewa mfumo wa maisha unayotaka kuishi wewe. Kweli. Na hapa si kweli umepata kocha. Na kuhusu mkataba? Ya kuhusu mkataba usijali kwa sababu tutatoka hapa mimi na ndugu yangu tutaenda photocopy bwana. Tutatoa photocopy, mkataba ule baada ya kuandika utatoa copy yako na mimi nitapata copy yangu. Nikirudi. Kwa sababu mimi na mia leo hiyo nyumba tuliotoka hiyo. Mpaka kama nikatoroba watu wameregeza nyanya. Basi sisi tunaenda tunarudi. Ila wewe sasa swala letu sisi ndio tukalijadili. Asante bwana sana shukuru. Basi sawa nimefurahi. Sasa mzee wetu kuna bwana mmoja anaitwa David. Anakuta bwana mkono tutakuja kumuonyesha. Huyo bala anatoa mabomu huko ndani ili tuchukue kwa kila kitu. Nyumba nzima tunakauka huko ndani. Sawa. Hapa umeme vipi? Yaani huu umeme mambo ya Luku haya bwana. Hapa umeme upo kama kawaida. Yaani Luku ni mgawanya wa vitu huko ndani tunagawana. Utakuwa tu unaelewa. Sawa mama? Sawa mama. Sawa baba. Bwana mmoja. Bwana alikuwa akitaka kuendelea kidogo na faida. Yeye kwa kama ile ndio alipata cheese. Afadhali sasa hivi ndio kuondoka kwa mfano kwa sababu nao hata walipata hata kama mpigie kule kwa tatu. Umeona chumba kiko kwenye hali nzuri. Na nafikiri kimekuvutia sana. Kwa mazingira ya chumba nilivyoona, ukubwa wa chumba, rangi, sebule ile, kwa sababu mwenye nyumba akasema kwamba tunaweza tukapanga chumba lakini sebule mara moja moja tunatumia kwa. Nimependa vibaya ndio maana nikashawishika na mimi nimepata mshawasha wa kulipa kodi pale. Mwenye nyumba amenionyesha vitu vya ajabu hata kama kukumbuka. Nilifurahisha niliuliza. Lakini vipi kuhusu kile cha Mgwangila? Yaani cha Mgwangila. Ya kuelewa. Cha dalali. Unaongelea mchuzi wa mbwa. Unajua nyinyi madalali mnakuaga kauli zenu fulani ambazo sisi watu wa kawaida tunakuaga tunapata shida kuzielewa kwa haraka. Kauli tete zile. Kauli tete kuanga. Kuanga nini ile? Wanga bwana, wanga kama unga wa ngano. Wewe sasa kama dalali tu ambao ni macho kuona yani kweli nafahamika hivi. Sijui wewe ungependa nikufikia kinyani. Mimi nalipa 30,000. Na yote kwa sababu wewe tunakufahamu. Nilikuwa na machumba pia kimoja. Ningekuwa viwili. Ningefanya hata 70,000, 75, 50. Yule pale mwenye nyumba tu ametaka shilingi 1,000 kwa siku. Tena 1,000 yenyewe ametaka asubuhi jero, jioni jero. Wewe unatakaje hela yote hiyo 50,000 utafikiri ulishirikiana naye kwenye ile nyumba kuijenga? Ulipajuaje pale? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikupe kwa sababu mwenye nyumba yule anataka 1,000 kila siku. Kama yeye anataka 1,000 kila siku, tunaangalia nusu ya 1,000 kiasi gani. tunakuja tukikokotoa kwenye mathematical application tunapata jero. Tunakuja ile ile jero tunalidivide lile katika pande mbili A na B. Tunakuja tunapata nusu ya jero ni 250 ambayo ni robo tatu ili uje ufike kwenye lile buku. Dalali yake anatakiwa apate robo tatu nusu ya ile hela anayopata mwenye nyumba. Kwa hiyo yako wewe ni 250 kihaki. Hiyo dharau. Amna sio dharau. Hiyo kwenye dharau imepita hiyo kwa dharau. Unataka umshinde mwenye nyumba? Ole. Sasa sikiliza. Utanilipa kiasi gani kwa siku? Kama ulivyonisikia yaamini tu masikio yako hayaongoki. Sasa mimi unilipe shilingi 250 kwa siku. Mimi nitakuwa nakupa hiyo hela mpaka pale hiyo 30 itakapotimia. Ni kama yule mwenye nyumba tu alipotaka. Ombi lako limekubaliwa, lakini nitumie kwenye vocha kila baada ya dakika 10. Kwa kila baada ya dakika 10 pia itakuwa ngumu, sababu mimi nataka niona kutumia kila siku. Yaani kama natuma leo tunasahau, kesho tunasahau, mtondogo tunasahau, kesho kutwa juzi hivyo, yani mpaka inaisha. Hiyo ndio kanuni yangu mimi, na mimi nina msimamo kwa kweli. Watu wengi wanajua, hata mama yangu mzazi anajua kama mimi nina msimamo. Utanitumia tu kwenye vocha. Hapo sawa. Hapo tunaelewana sasa. Wewe hapa nisikupe 250 kutumia. Napenda sana madalali wa design hapo. Tutakuwa tunafanya kazi nyingi. Kama nilivyowaambia yule mzee. Jioni leo naamini. Naona kwa. Mzee basi shida tu. Yule sio sare ni kogo. Kumbe namkiaga kwenye mabendi wanamshauri. Huyu sasa ndio sare ni kogo ndio yule. Wale IFM Academy. Wanamrusha kweli yule sare ni kogo. Sare ni kogo ndio zamani alipanga na tukada mpuani. Ndio. Kumbe ndio anapenda kupiga wapangaji wake yule. Mimi nitaenda naye sawa, na wanangu watatu bala. Ndogo. Eti. Mimi nilipomwona kapauka nikajua mzee yule. Alilogwa yule sare alikuwa tamani kuona hata watu. Yeye akitembea hii barabara akutana na miti. Haki ya Mungu. Sasa siku ndo kalonga kamdoka kutoka Jakobo. Acha watu ngao mbele. Ile ilikuwa anatumia sana maji ya chumvi. Hata mpaka vipondozi vinakata. Sale bwana. Mimi naenda bwana. Nenda. kupatana basi baadaye, kwa sababu hata mwenyeji wangu nika atakamuko nilikuwa kumpaje kuota pekee. Siwezi kukubana katika mwangu na mimi na kumkumbuka. Hata tunaona wanajeshi wangu hao. Hao ndio watu wa pesa au wanaona somo hao. Sawa wewe nenda. Ndio mimi nikakutana. Hata tukamishia. Haya. Ndio Here we go! Go, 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 go! Come on! Yes! Vipi hapo? Baba akasema anaambia nani? Baba akasema anaambia nani? Baba akwambia mnamia humu ndani. Yaani nyinyi ndio mmekuja na ule mpangaji wangu mwenyewe mwenyewe. Ndio? Hivi ndio vitu vyake? Kwa nini mmebeba wenyewe au mnabeba na baba yenu? Baba yenu anabeba peke yake. Mbona sielewi? Yaani nyinyi na baba yenu. Miwani, Mr. Miwani. Mkole. Naona umeingia. Sasa kwa nashangaa mbona vitu vichache kumbe vinaendelea kuingia. Niambie bwana. Sifa. Safi. Safi kabisa. Safi kabisa. Naona nimevijana nimwakuta hapa nikabidi niwaulize kumbe wewe ndio umekuja nao. Yeah. Safi sana bwana. Okay, naona mpaka nyuma mwenyewe. Habari za hapa. Salama salama kabisa hali yako bwana. Safi kabisa. Naona umekuja jumla. Nimekuja jumla kama nilivyoahidi ndio nimeingia. Aha, sawa. Ni mambo madogo sana haya. Ile niliyokuambia kumalizia ndio hii bwana. Ile 500. Hapa. Kwa leo hatuna deni mimi na wewe. Safi sana. Kesho tunaanza upya. Sawa, sasa. Mimi nimekuja hapa nimekutana na watu ambao kidogo labda nikajua hapa ruga tukapishana. Lakini nikashangaa kama tunaenda vizuri na Kiswahili kinauzunguka. Sasa unaogopa mimi. Okay. Wasiogope bwana. Sawa, sasa. Hivi vitu vyote unaingiza mwenyewe kuna ndugu unajaribu kuona. Unaweza ukanisaidia but I have so many soldiers here. Una soldier yani wale makomando junior. Enough soldiers to battle in this. Okay, let me take this chance for introduction. Wewe utamulisha tu wewe yani wewe ni mpangaji wangu mwenyewe. This is the festival. Festival yani ni ile masala mazima kwenye pool ile. Ile pop up. Hamna bwana wewe. Mtoto wa kwanza kuzaliwa ndo anajulikana kama festival. Ile ni Taliban. Okay, sawa. Huyu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa anaitwa Abdallah. Au unaweza kumuita Sadiq. Kama ile mabasi ya Sadiq yale anaenda nani? Sadiq Line anaenda Mwanza, anaenda Shinyanga yale. Mimi naitwa Kibugile. Kwa hiyo anaitwa Sadiq Kibugile. Yule mwenye Sadiq mimi ni mjomba wangu. Kumbe yule ana sifa nzuri na wewe utakuwa kwenye mkumba huo. Acha ujinga wewe. Hapa kuna Rahmanino. Second selection ndio huyu. Ndio huyu hapa. Sasa mbona rangi kidogo zinatofautiana na baba? Yaani kama naona kama kuna different power. Yaani huyu mamake anakaa mwili. Wewe nilipandaga kufanyia operation ya goti India. Nilikuwa nachezaga mpira. Nilikuwa left wing. Piga sana mashuti. Kuingia Satana miamba. Wao kapiga sana shoot ndio katokea hiyo. Kapiga faulu. Yeah, na kuingia Satana miamba. Inaonekana faulu. Yeah, second ball anaitwa Rahmanino. Huyo hapa jina lake lingine unaweza ukamuita Samoe. Hili Samoe ndio jina ambalo hata kule serikalini wanajua na mimi mwenyewe nataka nikuwe kwenye misingi yote baadaye afanye kazi apokee mshahara kwa jina hiyo hiyo. Na huyo hapa Paracasto hapa namuona kama kawaida. Huyo hapa huyo anaitwa Spencer Pala au unaweza kumuita Kitesa. Paracasto mwe. Yeah. Paracasto hiyo bwana. Sawa. Nikuambie kitu kimoja. Wakoja mama zangu kwa kisa kwa uti. Sawa. Mtoto na mama yake. Unaona hivyo? Okay. Na sema tu watu wakaja wakanivesha kanzo mama zao kwa wakanivesha kanzo wakanipiga piga matobo kwa kawaida. Sema watoto ndio tunao. Sawa sasa bwana. Kuna kitu kimoja hapa ningependa kujulisha. Baada kuingiza vitu vyako vyote ndani. Humu ndani nitakutambulisha mpangaji mwingine hadi mwingine. Bud, utakuwa umefanya kwa sababu utakayofanya. Hakuna kitu kizuri kwa watu ambao wanaishi katika nyumba moja kama kufahamiana. Yaani kufahamiana ni kitu kizuri sana. Ndio kitu kizuri. Kuchungia bila magari chini. Yaani unajua kikawaida, mfano mtu akiwa amekufahamu na wewe umemfahamu, mnakuwa mmefanya nini? Tumefahamiana. Na yeye pia akiwa amekupenda na wewe umempenda, mnakuwa mmefanya nini? Tunapendana. Sasa na yeye pia akiwa amekutii na wewe umemtii, mnakuwa mmefanya nini? Mmetiana. Sawa, sasa ni wewe mtakuwa mmetana kwa sababu utakuwa unamtii na wewe vile vile mnamtii. Kwa hiyo tunakuwa tunaishi katika nyanja ya ujamaa na kujitegemea kama aliyotuachia baba yetu wa taifa. Mimi siende kwenye shughuli zangu, mimi wanafanya shughuli zangu pale maeneo ya Kariakoo pale. Nipo na shughuli moja hivi ya kuchovya chovya majinzi. Mtaa wa Kongo ule pale. Chenielewa bwana, mimi pale huwa na chovya majinzi. Yaani wewe chapda. Mimi chapda. Masuala ya majinsi mimi huwa natupia chovya kwa sababu kuna wengine huwa wanachovya majinsi meusi sawa bwana. Lakini mimi nikafanya conclusion. Yaani nikatoa next time nikaweka apart. Wewe unakaangia ukindo. Situmii ukindo. Mimi nachovya majinsi meupe haya. Natumia chokaa. Chokaa ya mawe au chokaa. Wanataka kuipataka Pugu Road pale wanapouza wanaita niru. Wewe huwa unaikoroga nini afu natia kwenye ukija na suruali yako nyeusi mimi natia chokaa. Ukija na jinsi nyeusi mimi natia niru. Kitu kinakuwa chopeni kama hii hapo unaiona? Hiyo ni chokaa sasa. Lakini wakati unaenda kununua unasema naomba niru. Mimi natia niru. Okay. Sasa wewe ingiza watu sasa. Okay. Kila mmoja alile chake. Yes. Naenda sasa. Here we go. Hebu ngoja nikusaidie vitu vidogo vidogo. Ili mambo yaweze kwenda sawa na nini eh. Okay. Tende. Go. Huko mbona ni wako eh? Wangu. Kwa ajili ya mvua jua joto au baridi? Kwa ajili ya giza. Kwa ajili ya giza. Karibuni. Ndio Lakini wenyewe Maalim Maarufu wamemzoea kwa jina la Mbojani. Sababu yeye shughuli zake kubwa ni shughuli za udugu na nini. Akiweka kule mwenyewe jifanyaga anaongea haya, kumbe muongo mnafiki anajipimpisha, yani anajikabisha. Lakini huyu yeye hajijua mimi. Kwa yale yani. Ah, kwa nini nani mwanzo? Eh. Ah, wewe Tito. Tito. Tito, wewe Tito. Haya mkama. Niko na mpangaji pepa. Naitwa hivi. Naitwa Kigogile Mwanzige. Mwanzige. Yaani ndio hilo. Mpangaji ya ndio njia hivi sasa na nimeomba hapa kwa ajili ya mtakaje. Hivyo nimemwambia tu ya kuamsha ili unione saa sio siku naingia usiku hapa. Baba wala wambea. Hapana, sio tena. Mbona mwa. Natokea kuzeba kule. Maana ni Uzebadega. Huyu ni mkaka Kijikoko. Mdogo wako si ukoje huyu? Yaani huyu hapa mimi na wewe ni baba mmoja mama mmoja tuko pale pale. Yaani hii is my brother from another mother. Ah, karibu baba kwenye janga sugu la wazawa. Ah. Karibu. Haya sana. Sasa wewe ndio unasema. Wewe uko na la? Hapa hivi. Olema tukumae. Ana ndio unakoona sema ngombongo. Tukumae. Na solo namtafuta. Kanibia chupa yangu ya mafuta. Na solo namtafuta. Wewe mtoto pia. Kanibeba. Sekete kida. Kanibeba. Hapo. Wewe mtoto pia. Sekete kida. Kanibeba. Wananikumbusha nyumbani kule. Umesikia baba? Unani pamoja hivyo walishirikiana Wapemba wale ambao hawana mitogo yake Matalina Limited. Wanaimba mbili iwe. Mbili waenda kwa nini ukunywa moja nani? Wewe hapa ni mgeni, sasa huwezi kushirikiana na watu ambao unakutana na wenyeji, sawa? Jamani, naomba tusikilizane kidogo. Mtawala, tunapanga shamba. Hapo msao kipeke moja kingine. Kuna nyingine dada. Chivazo. Chicho. Hebu nipe tena hiyo. Nasema chivazo. Chicho. Ala. Jamani, labda naomba niwatambulishe kitu kimoja, sawa? Ndio. Mimi zamani nilikuwa najua ni interview kumbe ni introduction. Labda ningependa nafasi hii kumtambulisha huyu ndugu yangu. Sawa. Niko naona vyombo vinapita, vijiko, vikombe, makochi, masofa, deki, TV viko vimebona wale watoto ambao wameingia mle ndani. Ile vyote vya kwangu mimi. Yako eh? Hawajakuuliza bwana. Mimi hapa nilipokaa hapa niliona premise wala sikuwapijaona. Vyombo hivyo kwanza mantiki au barusha. Vyombo vya ndani, vitu vya ndani yani. Sasa hawa ndio. Hawa. Nimemuita hapa jamani ili muweze kutambua. Sawa, huyu ni pakaji wangu mpya ambaye ndio kwa naye pamoja mkishirikiana masuala tofauti huko ndani kama kupiga deki chooni. Jamani kufagia ndani na huko barazani kama tulivyokubaliana sasa. Ndio maana mimi kubwa zaidi huwa napendaga sana wapangaji wa kiume tu. Unaona pia ni mwanaume lakini anachozidi yeye amepanga na watu zake hawa watatu. Kwa hiyo sasa huyu bwana anaweza kujitambulisha mwenyewe jina lake alafu nikapata yeye kila mmoja jina lake hapo. Naitwa Kigogile mtoto wa mzee Mwanzige. Natokea zangu Kidirizi Buzebazeba huko. Sasa labda nianze na wewe bwana ulilala hapo chini kwa ajili ya kujitambulisha. Bwana karibu. Nani mimi? Ni wewe mwenyewe. Haya kuna maneno bwana. Naitwa Marko Baziba. Ndio kubadilika kama kitambua au kisa mchichi. Ndio manya. Sasa huyu bwana ndiye ambaye mimi na yeye tumefanya kuna nyimbo moja tunafanya chorus, tunafanya chorus kwa ile Nikitana natoka oge my kilai my forget my kilai my forget Nikitana natoka oge tuntu katisha umenyimbo yenu eh yako ndio mmoja anapenda kushitaki kwenye vyombo vya habari kasema kaijua nyimbo hiyo mimi simo kwenye nyimbo hiyo natakuwa mizimu peke yake sasa sikiliza nakwambia kitu baada kumtambua bwana kuna mmoja mwingine hapa. Kwa hiyo jitambulishe wewe. Yule aliyevaa rangi ya damu ya mzee. Mimi mwenyewe bwana. Mimi naitwa Limbo. Mtaalamu wa kusasa kukusanya tu. Watanipa vitamini gani kwenye mwili wangu? Eke nyama yako. Makintoshi la sana jamaa. Mimi napenda kukuita Lingo madola. Au Lingo. Lingo huyo kibonge. Na maneno sana. Yaani usauti yake nomo. Yaani mwenyewe anachambucha nani zile sauti anazipeleka kwenye mono na anazipeleka kwenye equalizer alafu na stereo. Maana yeye naona anatoa mingi. Ndio maana anakuambia yeye ni Macintosh. Kwa kila kitu imejidima pia ndio. Na yule kule tu. Zamani wakati sasa hivi. Baba mwenye nyumba mwenyewe huyo. Pakaji mwenyewe huyo. Sauti sana. Umemwona na yule pale bwana? Mwelekeza vizuri anijua. Yule bwana ni jirani. Na bwana lakini na yeye anataka mzoea tu moja kwa moja kwa sababu huyu bwana family friend. Ni family friend. Au kama family affair. Yeye ni mpenzi sana wa mipira hii namna gani anashikile sana Ulaya huko. Lakini watu wanao washabiki wako Uingereza hawamjui lakini yeye anawajua wao. Kwa hiyo yeye anajipendekeza. Na kwa hapo kama nani atafunua. Timu yake kubwa wote jina lako nani kubwa? Wanaita kutoa kwa Liverpool. Anyway, you will never walk alone. Yaani Liverpool lakini mimi hapa mimi hapa timu yangu. Yanga. Hata ukisema utoboe jicho hivi, ukisema utoboe jicho hivi kitoke pia. Nani ule utompaka nao unatoka Yanga. Yanga. Sema Yanga na Liverpool ujue Yanga wana historia kubwa kwa sababu wao bingwa wamechukua mara 27 hizo na na yule pale yule bwana hebu nyanyuko kidogo. Mimi naitwa Mkono Mkonore aka the big crazy from Lende. Sawa. Ni mkono unguja ukileta nakuja. Sio mkono dalala ndio na kati. Mimi niite rais wa taifa Afrika nzima. Au mzee? Yeye staili yangu. Ni msoni ligi brother. Nashukuru sana. Hivi tunavyofanya hapa huyu ni mgeni hajazoea sababu kama kutuposha tuposhe sisi tu wenyewe. Ni mgeni. Yule pale bwana anaitwa yule anaitwa Mkono. Yule ni Mkono Mkonore. Ni mpagaji wangu. Ndio nilikwambia kama shughuli zake zile za mabomu ndio aliweza kufanya ya bagala na haya ya mgongo wangu. Yule pale msama, hebu msambaji tambulishe vizuri. Haya bwana. Ya hivi naenda kwa kwanza niletee msambao lijina. Mbuhanga nikaja kaenda ukinipa na tena tena tunaenda tena kidogo basi ndio mikosi tunakosa tena mikosi nikosa yule mwana virusi. AKA kulaliwa kumikuta kufa kupiacha au matikina nuna kinuna ujue wangwale kashaniwa AKA ngwangwale tiba pamoja maarufu sana wewe bwana napendaga sana kumwita jina moja linakwenda kwa waje leo waje kwa leo kanizimia mimi AKA kanizimia mimi AKA Mabuso Limited sawa bwana kwenda kondolile na wapangaji wazuri wapangaji wangu ni wazuri hoteli kama wanawake wanawake haya makubwa madogo na kampani shanielewa bwana alafu sasa ninaye ndugu yangu mmoja na mwana bwana hapa hapa basi ndio wewe mwasemosi mimi mara nyingi sana napenda kukuita Taili au Black Brands lakini mwenyewe ana jina lake anajiita bwana hebu jitambulishe kwa mpango mimi wala unataka kuongea bwana mauti bwana mimi bwana naitwa Kakto ndio wewe kwa ndio mtoto ah sio kama ndio mtoto ni rangi bwana kipindi mimi nazaliwa mimi mama anamzaa natoka natoka kweli mimi natoka mko katika kwa nilikuwa mweupe wa vita nilikuwa kwa mimi nilikatika yani wa vita so vita Kiingereza unasema wa vita bwana basi nilikuwa katika kwa ndio maana ukapata ile rangi nyeusi ukapata rangi nyeusi mimi mwenyewe nilikuwa mweupe tu na mwenyewe napenda mavazi meupe yani ule pale mimi huwa napenda kumuita black color black skin au black color. Black current. jamani. Baada ya utambulisho vizuri. Sawa sawa. Huyu ni ndugu yangu kama nilivyojua mara kwanza anaitwa bwana Kigogile. Nini mkaka Kigogile majina yake anajua mimi nishaanza naye mkataba. Sawa sawa. Kwa zaidi mambo sana mengine yote mtaweza kuzungumza baadaye mtajua na vizuri zaidi. Sawa. Kwa sababu mkimjibu ukimjua huyu na wewe na huyu akikujua hiyo inakuwa mtani inakuwa mtani. Hapa mtii, sasa tukimtii tunaona tumeliana. Wewe bwana nini? Hebu njoo. Una wapangaji wa cheshi tujawe. Yaani nimefurahia sana nani ucheshi wako. Jamani. Mkono wako angalia goti langu hili linauma msinyingi sana. Yule tulojipi hapo. Tulojipi hapo mimi na 11 yule tulojipi hapo. Yule 11 yule. Kama hiyo kwa hiyo sura ni bebe ni bebe ni bebe. Watu kwa oh, haji sisi kumwangalia mimi nilipochunguza. Nimeona kaba ni Mungu. Zakaria sisi tukatumbua na maji. Sasa iko hivi. Humu ndani bwana katika swala zima la umeme, huko sijakwambia hata msiku ile. Naomba nikwambie sasa hivi niuelewe. Humu ndani sisi kwa tunatumia Luku. Luku Mambo ya service charge. Wazungu wenyewe ndio wanasema service charge. Service charge. Hiyo ni hiyo. Sema wazungu wajanja. Hiyo ile service charge maana yake umetumia pasi ya umeme kwa wiki. Sasa wewe kama una pasi ya umeme sasa kitu kimoja. Wewe utajua mwenyewe masuala mengine. Kikubwa zaidi umeme kwa mwezi sasa zima la Luku wanalipa shilingi 5,000. 5,000. Yule anayechukua hela umeme ni yule pale bwana unamwona yule pale. Anajua. Yule bwana maki toshi. Kwa damu ya wangi mzee. Yule ni mweka hazina kwa sababu masuala mazima ya umeme. Kwa sababu kama una hela unataka nikabidhi baadaye nikamkabidhi pale kwa ajili ya kukuonesha jina lako. Mimi niko tayari. Hii nyumba inaonekana nitafaidi sana. Yeye utafaidi kama chungwa. Sababu anaonekana watu wote wanaendana tabia. Wote wanaelewana. Sababu nimeona hata wewe mtejaji yule fu. Yeye anasema mswero. Mswero. Alafu na ile nyingine ching chong. Changi. Nimependa sana. Haya. Sasa. Jamani, mimi napanga vitu gani? Samahani kidogo. Wala atakufanya vitu vile vile sio. Wewe mimi nakwambia kuna basi leo mimi na haraka. Ni jambo kubwa zaidi lile mama ambalo ulikizaji huyu lile baba lile. Yule kibonga ile mtoto bwana. Lile mama lile. Nasema lile kwanza umemkunguta mangapi makofu? Wewe ulisikia tu kati napige. Yaani yule dada sawa bwana. Nilikuwa napita pale kwa anacheza malezi. Alafu natumia banko. Mimi hapa na asitumii banko, mimi natumia bankoko. Yaani wakati napita pale walikuwa wanacheza mali sawa kanirushia mimi mpira wakanipiga puani bahati mbaya. Sawa bwana. Lakini kidogo mimi na matatizo ya puani natokaga damu puani. Ushanijua. Sasa nikakamata yule mtoto. Nikaona nikimpiga mbele babake, nikimpiga mbele mamake itakuwa kesi. Kwa nikamtia huko ndani nikampiga mabao haya mawili. Nikampiga shavu la kushoto na shavu la kulia. Uweze kupiga bao la kushoto tu peke yake ni dhambi sana. Hata bwana yetu anasemaga hivyo. Ukimpiga la kushoto napiga na la kulia. Unamuumiza bwana. Kwaheri. Haya bwana hamna neno bwana. Sisi tuko huko bwana tunaendelea tu. Hatuna maneno tena. Alafu sasa hivi upunguze kula kidogo kwa sababu unaona kama mundani unawatumbua wenzako. Sawa. Kumba kweli kweli. Kama baba unanipa. Ambia bonge hiyo. Ona nipendeza kaje soko. Najipata kaza boy zo. Mwishowe utapiga mabao na huku na huku. Kaza kula. Sawa wapangaji wenzangu. Unaona tukaingia. Hatumjui tabia zake. Sisi tunajua wapangaji wa mundani wale. Ndio wale. Utasa. Mnaonaje? Kwa macho. Dabo. Yaani wewe huyu tunamtokea fresh lakini kwenye zamu napiga zamu tatu na napiga kama kwa sababu kaja na watoto watatu wale wako watatu kabla hajatutambulisha watoto mimi nishaona mende siku hizi tatu tu lazima kazi lazima mnakazi majirani wiki tuna kazi ya kunyonya bwana nasema wewe bwana Makintosh baadaye tuonane na ile na umeme umeme iko tayari basi lipo umeme bwana umeme jirani sasa wewe Kwa kwa ndio peke yangu. Katika sala la hutu wao wanapata sana. Walikuba? Sasa wananikimbia rafiki yangu. Wewe unakwaje? Mimi bwana hata sina haja kukaa sana. We gotta go to Egypt, okay? Oh, yeah. Oh. Okay, my son. Yes, Daddy. I will be back. Okay? Alright? Yes, Daddy. How is he back? Yes. Oh. Hey! Pupil! Baby! Umeme! Hmm? Umeme! Uh-oh! Umeme? Za asubuhi salama tu, sio ya habari yako, umeamkaje? Ndani umeonaje? Umeondaje jinsi kulivyo? Kilala kuna Mungu labda au kuna kunguni anakusumbua? Salama. Uko safi? Uko safi. Nilikwambia hii nyumba ni comfortable. Yaani kama comfort pale, kama unaenda Kitonga hivi kuna hoteli fulani ziko hapo za comfort. Ndio vyumba vyake nilivyo design kupitia pale. Mje mwenye nyumba? Nataka nijue tu kwa swala la umeme wake, naona umeme hamna. Wakati jana tu nimetoka kulipia swala la umeme. Umeme upo. Umeme unawaka. Sisi watu tunatumia hicho kitu kilicho kwa juu. Linaitwa RUP. Kuna sheria, kuna masharti ambayo tumejipangia mimi ndani ya nyumba yangu. Yaani kwamba inapofika saa 12 jioni, umeme unawaka. Asubuhi yake saa 1 saa 2 umeme unakata. Kwa sababu kuna wapangaji wengine wanafanya kazi, wengine wapo tu wanashinda huko ndani, lakini mipango hasa tuliyokubaliana kwamba umeme unawashwa saa 12 jioni, asubuhi ikifika saa 2 saa 1 unazima. Kwa sababu watu wengine wanakopa hawapo. Sasa yakiwa kazini huku nyuma umeme unakuwa unawaka naye kati amechangia alafu hayupo, na kwa sio kitu kizuri, unakuja mtendea haki. One mpaka atakaporudi ndio mimi uwasho. Kwa wafanyakazi wengi wanatoka kwa kazini saa 11 na foleni zetu mpaka akifika nyumbani hapa itakuwa ni saa 12. Umeme ndio unawashwa. Nyumbani ndio katundo mnaanza kutumia umeme. Sasa mimi unajua kiukweli asilimia kubwa sana ya maisha yangu kwa siku anahitaji sana umeme. Aha. Na mimi shida sijazoea, hata wanangu nimewazoesha hivyo. Asubuhi tu pindi wanapoamka lazima kwanza wawashe TV na beki waangalie katuni ile ya La Tatuni na wawekeaga ile wanasema Cartoon Network. Wao wanaangalia ile ya fanya mpishi. Sasa kama shughuli zinategemea umeme na wewe mwenyewe unahitaji umeme, unachokifanya ni kitu rahisi sana. Unaweza ukatoa hela yako, kwenda kununua umeme, ukaweka, ukaendelea na mambo yako. Sababu hata wapangaji wangu wengine ndivyo wanavyofanya. Kama wana shughuli zao wanataka kuangalia video mchana au wana mechi za ghafla, unaona bana, wanachukua umeme kule Luku wanakuja wana yanajitokeza katika hilo transformer la Luku, wanatumia umeme kama kawaida na mechi zao zinaenda vizuri. Kwa hiyo kumbe mchezo huo umo. Mimi siwezi kumbukuzi mpangaji wangu kwa sababu wote mimi ni wapangaji wangu mwenyewe. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kama hivyo sasa. Basi tumeelewana hamna shaka. Sababu unajua mimi shida sijazoea. Na sisi umeme mchana tujazoea. Kwa hiyo kununua naenda mimi mwenyewe, unaweza hata nikakupa ukaanza kununua. Yaani wewe sasa umekuja mpangaji unitume mimi tena mwenye nyumba, mimi nataka umeme mchana. Nimeuliza. Na wapangaji wangu wote mchana umeme hawajazoea. Mimi mwenyewe pia mchana umeme sijazoea. Shauri lako. Sasa mimi nitakanitenda sana. Hiyo sio issue sana. Namba tu ile karatasi basi. Ile karatasi hapo umeona hapo ndani hapo. Kuna kabati liko mkono kulia. Hapo juu hizo karatasi ziko nyingi kwa chakula yoyote kwa sababu wenyewe wanaangalia tu namba hiyo. Kwa ukipeleka pale wanakutilia Luku, unakuja unaingiza namba zako hapa, mambo mimi ile mambo anafanya mwa. Sasa acha tu mimi nikanunue. Haya bwana. Wewe ni mpangaji wangu mwenyewe mwenyewe. Wewe una mamlaka yako mwenyewe mwenyewe. Na umeme ukaenda kununua unaenda wewe mwenyewe mwenyewe. Kumbe unyi mpangaji wako mwenyewe. Anapenda sana kuweka huko, anapenda sana. Babu kubwa sana huyu. Jamani, unajua siku zote mwenda wazimu yeye anaga demu. Na ndio maana siku zote mwenda wazimu apewi majibu. Nimefurahi sana na bila huyu baba kuweka Luku na sisi tungekaa giza sana tu. Huyu bwana ameweka Luku kwa uimara, hata hizi chipsi nisingekula sana humo ndani kwa sababu ningesikia joto. Huyu bwana naye ameweka Luku, muone vishavu vyake jamani, baba mwenye nyumba. Nimefurahi sana jamani. Nimekumbuka kitu gani? Na bonge rapi liko humo ndani mwe, liko ndani. Acha mwe, au ni vishabu vyake vinadonyo mwe. Kwa wabasi. Kuchara wapa? Kuna bwana mdogo ananifurahisha na dege. Anaruka na kuanzia kwenye wabasi. Na hiyo jamaa. Wana wapangaji. Sasa mwenye nyumba mwenyewe mwe. Basho, I love you baby. Wewe, umbao. Ni watoto naanza kurogati hapa. Wewe. Nyinyi, ni watoto nakwambia kama mjiona mtatoka kuchezea mseme. Huko ndani kuna internet, kuna double machine, mnaweza mkachezea mashine lakini sio kuja kuchezea friji. Eti friji nani? Transformer. Na lake nione mtu siku moja anakuja kuchezea tena, panikiona na mkata kwa melo lake. Kumbavu kabisa nyinyi. Watoto wadogo mnataka kujifanya makorobati. Mnataka kujifanya majekchemi, jatili katika transformer. Mtakuja kuumia. Transformer ni kama umeme, umeme kama ukimwi. Ni ukimwi. Jinga kabisa. Wewe bwana hebu njoo. Nimekwambia je njoo. Kwa sababu watoto wako hawana adabu. Wanafikia kipindi wanaleta akorobati kwenye hili dudu la transformer. Sasa mfano likilipuka, pum. Wakifa, kesi ya nani? Nyumba hii ya nani? Nyumba yangu kesi yote inatokea mimi. Kwa nini watoto wanakuwa hawana akili? Nimekuta wamebebeshana. Hebu njoo. Kwa naweka. Kaa. Yaani wewe huo mdogo, wewe ndio umekaa hivi alafu mwingine amepanda. Wanacheza na hii Luku. Nisikize nini? Wewe una paniki na nini? Naumia na roho yangu kwa sababu mtu akifa huko ndani nani kesi itampata? Mimi sina mwenye nyumba. Mimi nataka nikuulize. Mimi sina mwenye transformer. Hata hilo swala ambalo nalihitaji kutumia nguvu. Mimi nahitaji kukaa chini mimi na wewe tuelezane taratibu. Ngazi kwa ngazi. Kitendo cha mimi kutoka ndani nilikuwa nataka nije kukuuliza swala dogo. Hii ni siku ya pili mimi tangu niamie kwako hapa. Hakuna alama kuuliza wala question mark katika hilo. Sasa mbona nashangaa nakutana na mazingaombo ya umeme haya, na jana mimi nimeununua tena umeme wa 1500. Wewe jana sipetoa shilingi 1500 umeweka umeme? Ile la nilitoa jana sidhani kama na mimi shughuli zangu 98.9% inategemea umeme. Kwa hiyo sikutaka kukaribisha nafsi mimi. Nimekwambiaje? Kama umetoa jana hela ya umeme, sawa? Ndio. Ulipowasha umeme watu wote wametumia. Sasa kwa nini wautumie watu wenye ambao wamezoea shida? Kwa sababu unashangaa jana, ile jana nilivyonunua umeme, nikawasha, nikashangaa watu wamewasha matelevisheni yao, wamewasha maredio yao, wamewasha mafriji, wamewasha mafriza, wamewasha maita yao kwa ajili ya maji ya moto, wengine wamewasha mafeni ya taa rangi mchana wakalala, wengine kwa wana safari wakanyosha nguo ili watoke. Kwa mimi hivi vitu mimi vinanikera kiukweli, niliuchuna tu. Humu ndani kuna deni la milioni 60. Sasa nakwambia kitu kimoja. Hela nilitoa jana ya umeme ni jana. Hii ni luku baba. Inakula sana. Kwa hiyo ya jana ya leo. Kuna mwanamke mmoja amesema, bwana ya leo sio ya jana. Ona hii. Tuze maumivu. Inaniuma inachoma. Oh yeah. Inaniuma inachoma. Oh yeah. Kwa kuimba na kusifia unaweza hata kukariri vitu vya watu. Lakini hilo sio mada yetu hapa. Mahindi. Transformer nani? Luku. Mimi japo hujanihoji kazi yangu, lakini kiukweli mimi kazi yangu inategemea sana umeme na ninaifanyia ndani kwangu. Mimi wewe unapoona kama unapiga msasani. Watu sasa, si ndio maana yake hao? Unajua mzangu, labda nikwambie kitu kimoja ambapo watu wengi sana hawajui. Umetafuta kazi, umepata kazi, chapa kazi. Ukiacha kazi, kupata kazi. Wapangaji zangu wameniambia hivi, huyu kijana walimeta sasa hivi ni bora. Kijana mwema. Ameweka umeme watu tunatumia. Wamekupenda lakini sasa unataka kunibuguzi. Wewe uliniambia kwamba hapa watu wamezoea kaagiza. Mimi labda nikwambia kitu kimoja. Hao walikuwa ndani ni wapangaji wangu mwenyewe. Na wewe mwenyewe ni mpangaji wangu mwenyewe. Sasa kama kuna kitu chochote ambacho wewe kinakuuma, unabidi mimi unishtakie. Kwa hiyo kama nataka tena na leo, na maana nitoelewa nyingine. Kama unaweka leo unatoa nyingine. Mimi nitaka nikujulisha tu hiyo kwamba spendi. Kama unaweka umeme wako, wewe tumie. Kama unataka kutumie, sasa tutumie kwa nitaka weko wako. Wewe vipi bwana? Na ukiwasha kama kawaida. Hakika gani? Hivyo hivyo. Sasa nikifika na kumaliza kazi. Yes, sikiliza. Kama kuna tatizo, pia pia. Sijui kila siku anaingia nayo nyambi. Sikwambie nini? Wewe ushafanywa. Ushafanywa na vipi? Wewe. Oh, mimi kila kitu unachomfanyia yeye anaingiza hapo ndani. Au marafiki yake hamna kitu yui. Mimi noma. Mimi natakuua. Mimi natakuua. Ah, nini? Mimi natakuua. Faster. Shida gani kuja hapa kufungua mageti kwa nguvu fulu kutushtua vululu vululu atukai atuhemi kuja kugonga gonga mpaka pressure juu juu kufunga haya manini yoyote manondonondo hayo kutupigia kelele kisa ndo vibaka wanakata hizi nomo wale ndo kitu gani hilo nao neno nilitaka niamie lakini kwa sasa hivi Kok. Sitaki mwashe chochote sasa hivi. Mume wangu. Dua hari. Kamu. Rasanya aku ada bakal bisnis. Macam. Aku nak order. Saya kata apa kata dia. Orang yang di sana apa kata dia. Dari musim apa? Nama aku apa? Permisi makan bisa. Ni musim makan bisa. Dan Mimi hapa ni miamini. Tunaomba mwenye nyumba, ana ile sauli, mimi kasema Mana sih kau tadi lah? Sakani kewa kutoka jamaa. Atausema wale kama nyinyi. Mimi bwana nimewasikiliza wao. Ndio. Na nimeamini kama iliamini dada. Ndio. Nimenipata vizuri. Ndio. Wakati anaingia chumba hadi chumba nilikopo na shuhudia face to face. Kalonga titi kutata. Ndio. Nimenipata vizuri. Ndio. Nilikopo na chungulia kwenye kitobo namna hii. Huu anaona huu anodi huu komando Joni huu Shosnija huu komando Kipesi sio au kana kusayo. Wana hiyo watu kama sisi. Sisi wenyewe wote tusingalia huko tunapendana. Tumesema mtaona tunatakia. Mimi nitamoto yule bwana hapa. Ndio. Sawa bwana, ili niweze kumpa hukumu kwa sababu hawezi kuja kijana mdogo kama wewe kama Mungu. Wewe. Sisi. Wewe kama mdogo wangu nakupenda sana. Wewe ushakupitia jeshi ushapitia security code ushapitia security gani ushapitia kota gani ushapitia ngao. Nenda kamchukua yule bwana mwite hapa. Kwa sisi kuna upendo. Nimekwambiaje? Wewe fanya mazoezi kama komando aliyopindikia yule bwana Teleman. Usige mmoja kama mwanatini bwana. Mimi ninasema kitu kigumu zaidi bwana. Bila kutoa ndani huyu, hainawezekana akaja muda ambao sisi tumelala. Akatutekelea. Nenda wewe unarudisha. Wapi atatekepita? Na tena bado. Unaambia nenda ndani bwana kumbako. Ninakwambia nenda kamwite. Usikanyaga. Wewe nenda ndani mimi nakuamini wewe. Wewe unasema unaogopa unaogopa hasa kitu gani? Kwa sababu unanipa tamaa mdogo sasa. Waje. Waje. Sasa jamani wako. Naomba hiyo ilikuwa takaini mimi nastamu. Asizungumze tu. Sawa. Bwana mwenye nyumba mwenye. Nakwambiaje ukizungumza sasa tunatoa tamaa. Bwana mwenye mimba sisi tukani mwenye mimba. Mwenye nyumba sikukuja na wewe kabisa. Nasema hivi nyumba usimwache mkono na kwa mkono wewe kama nani hapa kumba hapo ni mwache mwenyewe ndani kati wewe sema unataka kwa mimi wewe wewe hebu chukua pele na karatasi na ile yako ndio yako na hiyo nawe ni kwa kwa moga moga kwa kile bwana anakuja anakuja mwenyewe wewe yaani mtu mwembamba kama sindano na muogopa wewe wewe bwana apa habari sana hebu choma na. Unaipa? Kaa hapo na mtaka. Angalia. Angalia. Wewe bwana mkubwa. Sawa? Wewe bwana mkubwa hapa tumepata. Usinioshe kidogo. Eh sawa. Hebu niacheni bwana tangu ingia ndani ya hii nyumba umekuwa usumbufu mkubwa kwa wapangaji wenzako. Unatukereketa. Yaani sisi tunatufanya mbungo alafu wewe unatuchokonoa chokonoa na vidole. Hata wapangaji wenzako wananilalamikia mimi kwa sababu wewe umewaingilia na upendo, umewaingilia na mshale ndani ya nyumba. Ushaelewa vizuri. Eh, kwa hiyo hichi kitu sio kizuri. Humu ndani kuna ruku. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Na hii ruku tunawasha umeme saa 12 jioni mpaka asubuhi saa 1 ndio tunana nini bwana angalia sana kilima kwa sababu mimi mpaka dakika hii sijaelewa yani ajenda yenu kupitia hapa yani ajenda kubwa vitisho ajenda kubwa wewe unaleta vitisho na ajenda kubwa ambayo unaileta wewe huko ndani ni kalenda kalenda ni vitisho kwa wapangaji wenzako. Wewe ukapokea tunapanga, wewe ukapokea tunarungu. Sio kitu kizuri. Kama swala la umeme, umeweka umeme, watu wote tunatumia huko Luku. Umeweka Luku, watu wote tunatumia huko. Eh hiyo hizo. Sasa huko. Alafu kwenye nyumba, mwambie mpangaji aruhusiwe kwa kauzu kama imekuja manya jioni. Kwani jembamba sawa. Sio kama wewe kabla mimi kuhamia katika hii nyumba hii kwa lazima la umeme kwa unajua umeme kikawaida hauzi kana bana kitendo cha wewe kuweka umeme mtu mwingine akawasha ndani huwezi kwenda kumwambia zima kwa sababu umeme uko ndani nzima unazunguka kwa hiyo mtu kama amewasha na awashe kabla mimi kuhamia katika kwa mshike ulikuwa unafanyaje katika swala zima la umeme na kuuliza wewe mtu mzima yani utaratibu hapa deni ambalo lipo ni shilingi milioni 5 na laki sita huko. Nimeuliza hivi utaratibu wenu kabla mimi nijiji hapo waje kutoa. Utaratibu iko hivi. Sisi tulikopa tunaweka umeme asubuhi. Unaona bwana? Lakini umeme kikawaida unawasha saa 12 jioni. Kesho yake asubuhi saa 1 unakata ndio? Sawa. Sasa mimi hapa nimetoa hela yangu mfukoni nimekupa wewe. Sitaki watu wengine watumie kwa sababu mchana washazoea kukaa bila umeme. Kwa nini nisimamie kulima? Sasa wakati unafanya mambo pia jua kabisa nyumba inatumia ruku. Na ndio maana nanunua. Ukiwasha ndio maana nanunua ndio, lakini ukiwasha nyumba nzima inakuwa na umeme. Wote nyumba nzima wanaelewa. Mama kapinga mwenyewe hapa anaelewa fanya kazi saka digo. Anajua hili swala. Yule mama moshi mama kondo anajua hili swala vile vile ushaendelea vizuri. Kama ukizimwa watu wanaelewa na nani? Huko mzee mke wake simu yuko mkunya na pia anajua anakuja na yuko na akija cheka garuku hapo ya mchana unawasha umeme na watu wanatumia hivi. Kama umeweza kuwasha mchana basi watu wote watumie. Kama unataka chukua virago vyako ama kaka kweli umeme unatumia watu wote mwenyewe ame mimi ukatira kuchekeshati na upanga niliwahi kuzima tu kule ndani kwa saki madatizo lakini nataka support support nimeipata ukiweka umeme tunawasha. Kaka kwa taarifa yako hiyo kwa ndio ndako panga vituki mwenyewe ile bahari ile pale bahari mimi nishakuitaga yote unataka kujifurahisha sana na kanikuomea kama kupiga kupiga fimbo muda kupiga fimbo wote nataka kuona kupiga nataka nimwambie kaka kaka mwambie ndani kama ingekuwa sugu mimi kaenda pilipili mwambie kitu kimoja panda mmewe kaka mwambie kama anataka kuleta kama umeme anataka kama kuleta kama kubaliana tumie wote kama usipoeka kama utakuwa umeme tumie wote.